Kuna kitu nasikia mara mingi. Nasikia kama juzi mzee fulani akatumwa na rais wetu huko Mombasa apeleke maneno ya kulaunch hii maneno ya huduma namba, na akaonyeshwa kwa TV zote kama amerala, na alitumwa kazi na rais wetu. Vile aliamuka ile doto walikuwa nayo ni ya Ndindi Nyoro wa Kiharu, na akaamuka ati anasema huyo kijana ni wazimu. Mimi mkieniangalia kweli nakaa kama sina akili? Ati kwa sababu niko na bill yeye hajasoma na anasema yeye ni engineer, mimi ni engineer akawambo. Ni engineer mkani ambaye hawezi enda hata kwa bunge aangalie ile sheria mimi nimepeleka. Ile sheria mimi nimepeleka kule bunge, hata vile rais wetu alimaliza hotuba yake jana, alinisalimia na akanipokeza. Mimi naambia hao watu pia, Kalonzo juzi, Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa deputy president wa nchi yetu ya Kenya, hawa watu yote ya NASA maprinsipu wote, hata Mudava Dijana, wanaongea tu maneno ya mbuke wa Kiharu. Sasa mimi nawauliza, kama wanatishwa na kijana ambaye ameikia siasa juzi, watatomboa maneno ya William Ruto kweli? Juzi anakuja hapa Murang'a Kalonzo, akipewa microphone maneno anasema ni ya Ndindi Nyoro tena. Ati sheria, na yeye ni wakili, anafaa kuwa amesoma hiyo sheria na hajasoma. Kalonzo mwenyewe juzi tukifanya uchaguzi alisimama kwa microphone akasema ati he'll make Kikuyus lie low like envelopes. Sasa namuuliza, sasa ndio umejua Wakikuyu ni watu sio bahasha? Kalonzo alikuwa mbunge mimi nikizaliwa. Hakuna hata choo, mimi nimeenda Ukabani, hakuna hata choo imeandikwa ilijengwa na Kalonzo Musyoka.